Pamba dhao. Na mwana ukuwa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia mgogoro unaoendelea hapo Mashariki ya Kati. Hasa sasa hivi ukiwa umepamba moto sana kati ya Irani na Israeli. Kwa Israeli kumshutumu Irani kuweza kusapoti makundi haya ambayo mbele ya uso wa Israeli yanaonekana ni makundi ya kigaidi. Lakini wakati huo huo huku kwao haya makundi wanaonekana ni wakombozi au wapiganaji. Mfano kama kundi la Hamas mbele ya Israeli na ulimwengu wa magharibi, hawa ni magaidi. Lakini kwao pale Palestina linaonekana ni kundi la ukombozi dhidi ya ukandamizwaji wa Wayahudi hapo hayo maeneo. Kadhalika vile vile huku Lebanon ambako kuna Hezbollah, ambako kumekuwa na series ya kuuawa kwa viongozi ambao ni viongozi wa ili kundi la huku Lebanon. Lakini Muajemi yeye ameendelea kusupport zaidi haya makundi na kusababisha bambo kadha wa kadha. Na hivi tena nitakupai taarifa hapa, lakini tumesikia kuna tetesi kuwa yule bwana Halevi ambaye ni mkuu wa jeshi la Israeli ameweza kuuawa katika shambulio la drone ambayo ilitumwa na ilipigwa kutokea huku upande wa Lebanon kwenda moja kwa moja katika taifa hili la Israeli upande wa Haifa, ambako ving'ora vilikuwa vinapiga usiku kucha, hasa ilikuwa ni kuamkia Jumapili. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, ingawa taarifa hizi za kuuawa kwa huyu General Halevi hazijathibitishwa bado na taifa la Israeli. Na nakumbuka hata juzi hapa wakati wa yale makombora, watu walisema Yoav Gallant yameweza kuuawa, lakini taarifa zile hazikuwa taarifa sahihi, kwa sababu baadaye tukamwona Yoav Gallant yuko anaelekea Marekani. Kwa hata hizi ngoja tuendelee kusubiri. Lakini nataka nikuonyeshe kitu hapa. Huyu unayemuona hapo kwenye hii picha, huyu sio rubani wa kawaida huyu. Huyu ni spika wa bunge la Irani, anaitwa Mohammed Baga Galibaf. Huyu unayemuona ni mtu ameendesha, yani ni spika wa bunge la Irani, lakini ameendesha ndege mwenyewe kutokea upande wa Irani kwenda mpaka Lebanon. Akiwa kwenye ndege hii amebeba ujumbe wa kiongozi mkuu wa Supreme Leader wa Irani, Ayatollah Khamenei, na amepeleka kule kwanza misaada ya kibinadamu, lakini pia ilikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anawaambia Wayahudi kuwa kama mna ubavu wa kuweza kunishambulia, basi shambulieni hii ndege hapa. Basi pigeni hii ndege hapa. Watu ni wababe hii dunia nyinyi. Lakini huyu ndio hivyo kama nilivyokuambia, huyu ni Mohammed Baga Galibaf ambaye ni spika wa bunge la Irani, ambaye aliendesha ndege mwenyewe kutoka Irani mpaka Lebanon. Hii ni katika ile kuweka ushirikiano, lakini pia kuwa Irani inasimama na Lebanon, na alipeleka misaada ya kibinadamu baada ya mashambulizi mengi kutoka katika taifa la Israeli na kuharibu miundombinu, lakini pia vile vile raia wengi kupata madhara kwenye vita au migogoro inayoendelea kati ya Israeli. Na hii yote ilianza baada ya Wayahudi kwanza kuingia upande wa Gaza baada ya lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 2023, baada ya wazee wa Gaza kuweza kuvamia huko eneo la Ashkeloni katika taifa la Israeli. Na baada ya hapo Israeli ikasema ina haki ya kujilinda, kwa sababu vitendo vilivyofanywa na Hamas ni vitendo vya kigaidi, kwa tuna haki ya kujilinda. Ndio ikabidi hasa Israeli pamoja na mataifa mengine ya magharibi, hasa Marekani na mataifa ya Ulaya, wamsupport kwenda kufanya anachokifanya sasa hapo katika huo ukanda wa Gaza. Hatukatai, ndio ana haki ya kujilinda, lakini kujilinda kwa Wayahudi ni mauaji kwa watu wengine. Hilo hasa ndilo ambalo siku zote tumekuwa tukilipigia kelele, ndugu zanguni. Hatukatai kile Hamas walichokuwa mikifanya kwenye uso wa dunia, kweli ni tendo la kigaidi, ingawa wao wenyewe walijitetea kuwa walifanya vile kwa sababu ya uonezi wa hii jamii ya Kiyahudi
ahadi ambayo imekuwepo pale miaka mingi na imekuwa ikiwaonea. Hatukatai kweli Israeli walikuwa na kila sababu ya kwenda pale kuwawinda hawa, kwa sababu walisema kuwa walikuwa na mission mbili Wayahudi. Kwa jambo la kwanza ni kurudisha mateka nyumbani, lakini jambo la pili ni kuhakikisha wanafutilia mbali kundi la Hamas. Lakini tatizo limekuwa kundi la Hamas sio linafutiliwa mbali, ila ni raia wasiokuwa na hatia ndio wanaokufa. Ndilo tatizo lililoko, na watu wote wanaopigia kelele hilo ni hapo tu. Kwa hiyo haya makundi mengine sasa ndio yakajikuta yameingia pale kwa ajili ya yani yanashambulia huku na huku, kama ili kundi sasa kutoka Lebanon ambao ni Hezbollah, lakini kundi pia kutoka Yemen kule Houthi, na lenyewe likajikuta wanashambulia kama kumdhoofisha nguvu Myahudi ili Myahudi asiendelee na kile anachoendelea nacho kule. Lakini kadri ambavyo wanajiingiza ndivyo mgogoro unavyoendelea kuwa ni mkubwa, kwa sababu Myahudi naye ni nani? Myahudi hakubali. Myahudi yuko tayari kulipa gharama ya mwisho kabisa, lakini hawezi kukubaliana na mambo yanayoendelea. Ndio maana unaona kaanzisha operation huku, kaanzisha operation huku, kaanzisha huku kwa kusaidiwa na mataifa makubwa. Lakini nakumbuka Scott Ritter aliongea akasema, nyinyi ambao Wayahudi leo mnaojiita kuwa nyinyi ndio chanzo cha ustaarabu, na nyinyi ndio hasa jamii za watu wengine zimetokana na nyinyi, bila Marekani yani nyinyi mtachukua siku 15 tu kuweza kufutiliwa mbali taifa lenu. Hii sio mimi ninaongea, Isaiah Benson Mwakilembe, no, huyu ni Scott Ritter, mchambuzi huyu alikuwaga general, na watu wengi hawajui kuhusiana na Scott Ritter. Scott Ritter ndio mtu ambaye aliambiaga, kwa sababu wao ndo walienda Iraki kipindi Marekani pamoja na Uingereza wanataka kuivamia Iraki kwa madai kuwa Iraki au mzee Saddam Hussein alikuwa na silaha za nuclear. Na huyu bwana alienda, na alipoenda kule wakakagua, aliporudisha ripoti huku, yeye alirudisha ripoti ya ukweli akasema Iraki haina silaha za nuclear. Na kuna speech moja ambayo Joe Biden zasakiwa ni senator, huyu rais wa Marekani alimkashifu sana huyu Scott Ritter. Lakini yale aliyokuwa ameyaongea amekuja wakati wa utawala wa Obama. Obama alikuja akasema kabisa kuwa huyu hakuwa na silaha za nini, za nuclear. Tulimuua bure tu. Maana ule ulikuwa ni wakati wa utawala wa Bush. Lakini wakati huo sasa ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu Scott Ritter ni mtu ambaye ni mchambuzi. Ndio hiki akasema kuwa bila Marekani Israeli hii itachukua siku 15 tu itakuwa imefutiliwa mbali kwenye uso wa dunia na Irani. Lakini kwa sababu Marekani yuko pale tangu miaka hiyo ya 1959 kule, kwa mpaka leo hii bado anaendelea kuisupport Israeli kwa silaha hivyo kama kawaida, kama vile Ukraine inavyosupportiwa, lakini kama vile Taiwan inavyosupportiwa pia. Kwa hiyo haya ndio yanayojiri. Lakini katika taarifa ni kuwa Jumapili Oktoba, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili mwezi huu wa 10, Hezbollah wanaeleza ni jinsi gani ambavyo hizi drones zao zilipenya mifumo ya ulinzi. Na Hezbollah imetoa taarifa kuelezea jinsi ilivyotekeleza ndege hiyo isiyo na rubani kushambulia kambi ya jeshi, ambayo hatimaye iliua wanajeshi 4 wa Israeli katika operation ya ubora na ngumu. Nguvu ya kombora ilizindua makumi ya makombora kuelekea shabaha mbalimbali na lengo la kukalia anga za Israeli, mifumo ya ulinzi ilisema taarifa hiyo. Wakati huo huo, jeshi la anga la Islamic Resistance ilizindua vikosi vya ndege mbalimbali zisizo na rubani kuelekea maeneo mbalimbali katika Eka na Haifa. Ndege hizo na rubani za ubora ziliweza kupenya anga ya Israeli, rada ya ulinzi, bila kugunduliwa na kufikia lengo lao katika mafunzo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa Jumapili. Lakini katika hii Jumapili pia Israeli kufuata kazi sera za Lebanon. Uturuki yasema mashambulizi ya mara kwa mara Israeli ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, wakionyesha ambayo serikali ya Israeli na kusudia kupanua kazi yake hadi Lebanon. Serikali ya Israeli imerudiwa mashambulizi dhidi ya UN ni dalili tosha ya sera yake ya kuikalia Lebanon na nia yake ya kutumia nguvu za kijeshi bila kusitasita. Ini kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki ilisema katika taarifa, na kuongeza UN
ufukweni, dhamira ya kudumisha usalama wa kikanda ni ya umuhimu. Kwa hiyo bado ndugu zanguni, uko vita bado vinaendelea. Na ukumbuke haya makundi wao, mfano, hata Irani mwenyewe, yeye huwa, mfano kama alivyolipiza kisasi juzi, huwa halengi raia, no, huwa hapigi mahospitali, hapana, huwa hapigi shule, hapana, huwa hapigi eneo leje raia, hapana, hawezi akapiga kwenye msongamano wa watu, hapana, kadhalika na haya makundi pia haya kama hiyo Hezbollah, huwa hawapigi kwenye maeneo ambayo yana raia, no, wao huwa wanapiga kwenye kambi za kijeshi. Hii ndio tofauti kati ya Wayahudi na haya makundi ambayo sasa wao wanaita ni makundi ya kinyang'ao. Haya makundi yanapiga kwenye kambi za jeshi. Hawapigi raia kama jinsi ambavyo sasa Wayahudi wao huwa wanafanya. Mmeshuhudia wenyewe huko Gaza, kitu kinachoendelea Gaza. Mmeona kwenye mahospitali wanapiga, shule wanapiga. Haya, kuna wakati mwingine watu walikuwa wamekusanyika hivi, helikopta zinakuja kuleta chakula kwenye mkusanyiko, wanapiga hapo hapo. Kwa hiyo matokeo yake yako. Sasa wewe mwenyewe jaribu kuangalia na uweze kuona mambo hayo yanakaaje. Na ndio maana Iran ameshambulia Israeli mara mbili kwa kurusha makombora, lakini hakulenga kamwe vituo vya afya, wala hakulenga mahospitali, hakulenga shule, wala hakulenga maeneo yenye mikusanyiko ya watu, no. Na alitoa taarifa akasema nitapiga kwenye kambi za jeshi. Ndio maana yake. Hata hawa Hamas wenyewe hawa walipoenda huko Eshkeloni, lengo lao halikuwa kwenda kwenye lile tamasha la muziki, hapana. Lengo lilikuwa ni kuchukua kwenye askari, yani walitaka kwenda kwenye kambi ya jeshi. Sasa ikashindikana, ilivyoshindikana wakaona wasiondoke mikono tupu, ndio wakaondoka sasa na wa raia walioondoka nao. Kwa hiyo vita ndivyo namna vilivyo hivyo ndugu zanguni. Hatumshabikii Irani, hatumshabikii Israeli, wala hatushabikii mauaji yanayoendelea katika hizi sehemu zote mbili. Isipokuwa tunachokiongelea hapa, tungetamani kuwe na amani, lakini amani hiyo hakuna, tufanyeje? Ndio maana kazi yetu hapa sisi ni kuchambua vile mambo yanavyoendelea katika uwanja wa vita hiyo Mashariki ya Kati hapo kati ya Wajemi na Wayahudi. Asanteni sana ndugu zanguni. Ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwenye channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Asante.